Matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka 2022 yameshuhudia shule ambazo hazina umaarufu mkubwa zikibwagwa mabingwa. Shule ya upili ya wavulana ya Nyambaria iliyoko katika kaunti ya Nyamira imewashangaza wengi baada ya kusajili matokeo ya juu zaidi nchini kwenye mtihani huo na kuibuka na alama wastani ya 10.89. Mwanafunzi aliyepata alama ya chini zaidi shuleni humo alipata alama ya B. Ben Kirui anaangazia shule zilizoandikisha matokeo bora na kuwabwaga mabingwa wa kutoka jadi. Shule ya Nyambaria, kaunti ya Nyamira. Wazazi, wanafunzi na walimu hawakuweza kuficha furaha yao matokeo ya KCSE yalipotangazwa. Shule hiyo ikishangaza taifa baada ya kuzoa alama ya wastani ya 10.9 mwaka huu na kubwaga mabingwa wa jadi. Shule ya Nyambaria huenda ikawa bora zaidi kwenye mtihani wa KCSE mwaka wa 2022. Our class of 2022 were well disciplined class, therefore which enhanced us performing well in our KCSE 2022 results. I myself scored a plane of 82. I would like to thank the support staff, our teachers, for they were there when we needed them. I really sincerely thank each and every stakeholder, including the community, the neighboring schools, because we always share and interact, especially on the exchange programs. Shule hiyo inajivunia wanafunzi wote kupata alama za kuwawezesha kujiunga na vyuo vikuu, huku alama ya chini zaidi shuleni humo ikawa ya mwanafunzi mmoja aliyepata B. Jumla ya wanafunzi 28 walizoa alama ya A, huku 383 wakipata alama ya A hasi. Wanafunzi 76 walipata alama ya B chanya, na mwanafunzi mmoja akizoa alama ya B. Shule ya upili ya St. Anthony mjini Kitale ni shule nyingine ambayo imeshangaza wengi. Shule hiyo ikizoa alama ya wastani ya 10.3. Mwanafunzi wa mwisho alipata alama ya B hasi, huku wanafunzi 41 wakipata alama ya A. Katika shule ya Cardinal Otunga Mosocho iliyoko Kisii, sherehe zilitanda baada ya shule hiyo kupata alama ya wastani ya 10.76. Wanafunzi wa mwisho walizoa alama ya B hasi, wanafunzi 201 walipata alama ya A hasi, huku wanafunzi 28 wakizoa alama ya A. Shule ya upili ya wasichana ya Asumbi ni shule nyingine ambayo imeandikisha matokeo bora. Shule hiyo ikipata alama ya wastani ya 10.4, huku mwanafunzi wa mwisho akizoa alama ya B hasi, wanafunzi 18 walipata alama ya A, huku wanafunzi 183 wakipata alama ya A hasi. Huko Mombasa, shule ya Leeds ni mojawapo ya shule ambazo zimerekodi matokeo bora na kuwapiku mabingwa. Licha ya kuwa katika mtaa wa mabanda wa Kwa Jomvu, shule hiyo ikirekodi alama ya wastani ya 8.9. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.